moni atu bandia bai na uje. Dema fumu ni atu dele atu ina biase. Dema fumu ni atu bandia bai na uje. Ça va ma puce? Ouais. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fajé bas. Non, djem alhamdoulillah hé wawe. Alhamdoulillah, nti jone keti. Keti ça, yo ti place anguini public. Ah, marhaba bas. Harongo ajé. Ah, djem to alhamdoulillah, wale tuhono banu o keti za babo donc o menan ni no paramba ni hudi sebe wa mu hésiter quoi. Ah, basi watu abole wa rongo wa. Mm-hmm. Aba mtu huria hufanya be mtu kari huvuliki ya umezi. Mm-hmm. Yani babo wawe ne utojua ulawo jondise. Ibonu hambe amba, au ewa, sabu sinelewa. Ah, basi babo maudisi ya sitawu kama basi. Basi wale nakuta ni ujisi ni kamba kaitukiri ra mahadisi ra yengeza ra mbelimbeli ra na babo. Hakalte jiji. Basi yani tu hono babo yani unjivi ya deja. Donc le vent subotu yani tu pushia alhamdulillah rabbil alamin on karibisa. Donc on a kutani kamba tukiri fanya mahadisi ya patana na ndrola mfano. Sonaje mahadisi. Ah no. Yo ka ton derange mana. Ha le din lo mtsumba hanu. Sam tsumba tu pano ambats. Namnyangura heshi kwa. Ah bas babo tongo sister uka mbasi. Zista wimana omkani tukia tahata wakugalea Olu mzuri zao mashallah. Yoi temba iyo Rangwale nutunda utarangwale uwe lazimu swafi. Walua Mketzangu Jitoko o hiru ambani? Basi wami hiru wa shingizu, wami hiru wa shingizu lada. Basi wawe Wami hiru wa donasi. Donasi wewe parna shingizu utarangwa iyo asubu iwa Umezi Basi wali mwa una Suna una manazi za banu. Unaona ngapi mwa? No, deu no tu den no now. Deu tu? Mhm. Bwe, abo. Tongotin? Tongotin? No, basi wale na kutaha mtu amba mazala unaona mawingi wanakoronga bali wasalia wa deposit likoli ona. Na kutaha mtu mshali na ona wengi wengi namne zile ona. Pareke chini? Basi Faransa bandi namne sa. Faransa bana ula renyo de namne mtu zungu wa mtu mshali na ona wengi wengi namne zile pare mtu wa banga liwefete. Ono, utashe mwana gari, mwana magoshi, mwana, ono. No, basi, no, vulikia. Basi wabu tungufanya wabu ujonfungia, ridze wana, usona sheshi. Wabu kaito kamba usilela wana wa wantu. Wabu kaito kamba usilela de wana wahu. Basi wamina kuta hazma za ya fanyiwa ilu tayari kamwe, ono. Be wabu nijutuma basa, wabu usona, wabu. Kati yote dili nakana yitu nini? Ata babo usenraza. Babo kamu babo tulishi babo sena wangina. Marahaba. Bako jo. He kuzia. Shikamu babo. He wawe. Bako. Kuna mtu asila tama riziki tu banu. Solusi lu banu. Jomira nengu. Oui, maman, salam alaikum. Non, ça va, alhamdoulilah. Tchongo za fete. Bébé, tu noua ya fete. Non, tchongo za fete, alhamdoulilah. Non, ça va. Non, bien priva. Vomana tchongo basi. Asintambi, chamashteku. Abas salam kama nou hambi au van. Si para mwana baba java, nu mwana baba rengele ya keti asta haki. Beba nwa jana beba asin, atove nza jana fungia, jau. Ata, timwambia ata timkubali ya chongo zangu, ata mwisona jana disari aritina wana wangavi. Amono de zepe kenyo vanu, apre timwambia wotu den donau, ata renhewa ya kufikira mba atina wana wengi. Jau, taramtisa manji nitofikira mbati na wana wengi. Ari, wei asamtu na wana wengi. Apare mtashema gari, mtashemu tu. Afeti amrengeli zetu nko zahe. Afa. No, basi ukusona mtu na wana wengi hunu. Mtuli vwa marikenye ngi. Wapo tongo nuhambio yo mama. Wami nsa nfungiwe mana ide.
le den lo vana mwe tamkini mungi ashtandra bui bui mono. No, babu na kuhambe ungaliwa na tsauwa lona ulona uhabu mesi. Unveleshe u, tafadhali mama bensan lulwe. No, nsan fungiwe yani. Ewa, ewa. No, basi mama babu di namne yo. Nfanya unveleshe u, anata angalewa wa iliwa ulona uhabu mgali na jirani. Umambe ahuwe na umoja, umamemba. Ntomle ya fete hunu chongo vizawe kuchongo zae pia nto zingalia. Okay. Ah, mama. No. Ah, mama, merci. Merci, soafi. Mwa bakule njomu nto mgalia wako ni mwame mba skane tafepa bento kana wana vani disipe. Okay. Merci, mama. Hai. Ah, vani ndi chongo ilo vani.